wasi. Washa hata moto, washa moto. Ikizima washa moto. Ina kazi ile za calligraph zile anaitishanga. Hiyo nini? Give me the headphone. Tell me on the earth from bra. Na hizi miaka zote bado hajapewa headphone. Na si anunue zake. Na vile ni mkubwa. Achane, achane. Ah, sawa, by the way. Masi, niko welcome back to Bonga Magizani. Bonga Magizani. Leo tunashukuru watu. Leo today is a thank. Nianze ama uanze? Vote of thanks. Anyway, leo anza. Mimi nataka kushukuru sana wasio shoota kwa mat. Ndio atuwajui hata kuacheka. Atuwajui sijaisikia. Unajua watu wangi za sauti? Ni zile za under the cover, under the sea. New idea sana. At least unafanya tunajua na jirani. Sana sana ukisha kaachilia hivyo ananiangalia. Is it you? Alafu kuna conversation inaendelea kwa mind. Ameongeleshani lakini kwa macho mnaambiana lakini unakaa hiyo mnyambo. Kenye ulikula buda. Wewe mzee. Wewe na Mungu mnajua. Na hiyo urembo yote. Na hii makeup na venye imejaa. Unakala mrembo. Asanteni. Lakini ukisha shoota tu hivi. Asanteni. Anageuka. Asante ya pili. Nataka kushukuru wale watu mficha gazeti kwa choo. Bwana saidi yangu. Vile matumu. Hapo kando mlango hapo unajua hiyo bezi mimi wanisaidia lakini mwachanisaidia mara mimi ni watishu mimi ni watishu mimi hiyo sijui mimi ni watishu msaidia sana kuna watu wamia kuna watishu mimi ni watishu treba ni watishu kuna watu wanakuwa wamejipaga na vidore wengine wamejipaga na mamawe lakini mnawasaidiaga sana ndio wanaku lakini wase napenda sana kushukuru wa madam usema uji mimba ni nani mwanzo unajua kina Kevo na Brayo uwekelewa sana na kina Frank awe lazima uwashukuru lakini lazima uwasifie hapo kwa mimba juu angekuwa anakumbuka saa hii ungekuwa hapa lakini mnasahau vizuri wasi unajua tunafichaga namba za Trimenami juu ya jogo Trevor si Trevor ndo jogo usiniite jogo unaita kuku lakini Trevor wewe si jogo.